nimeona Mboko Mlemba ametetea walimu. Watu wameongea wakatetea kila kitu. Mimi ningependa leo kutetea wananchi hawa wa kawaida. Mimi nataka hii pesa ambayo serikali inakusanya kama ushuru, nataka hiyo ushuru ambayo serikali inakusanya iongeze ile ushuru. Kama kuna mtu anavaa nguo ya zaidi ya 10,000 pia ushuru iongezeke hapo. Wale wasichana ambao wana mazoea kwenda kununua ile matako ile ya bandia ya kunona huku, pia ile matako bandia ushuru iongezeke. Wale wakienda kununua makuta ile mrefu ambao wanakuwa nayo wazee kwa migongo, ushuru iongezeke, ndio serikali iko na pesa nyingi zaidi. Na baada ya hiyo serikali kusanya ile ushuru yote, nataka hii pesa ambayo tunapatia wazee wale wa miaka 60 kwenda mbele, ile ambayo inaitwa cash transfer program, mimi nataka hiyo pesa iongezwe ikuwe nyingi. Sisi kama wajumbe ndio tuko na kazi ya kutengeneza sheria. Tumekuwa na rafiki yangu hapa anaitwa Masara, huyo mbunge wa Suna West. Huyo ni rafiki yangu, hata ule bibi ambaye yuko naye ule amesema kutoka na mafolo, mimi ndio mwenye nilimfanyia mpango. Alikuwa amegoma, nikamfanyia mpango mdogo, ndio yake ilikuwa iko chini, nikamfanyia mpango hapo, akaoa sahi yako na watoto 12. Sasa yeye wakati tuko tunajadili mambo muhimu ya kama hii mambo ya finance bill, yeye mjaluo na wabunge wa Jaluo wamekuwa na mazoea ya kucheka sisi ambao tunakaa bunge kuanzia asubuhi mpaka jioni tukiuna sheria. Hawa wanacheka sisi ajisi waluya atuko romantic, hatujui kuchunga mabibi zetu. Yeye wakati tunaongea mambo ya bajeti kwa bunge, ameenda Mombasa na bibi yake, ameenda Dubai na bibi yake, anarudi bajeti imepitishwa, anaanza kulia kwa matanga na kulia kanisani. Wananchi hawa hawakai kwa bunge. Sisi kama wabunge ndio tuko na jukumu ya kutengeneza hiyo sheria. So members of parliament, stop lamenting in funerals and in churches in the city in the National Assembly to amend our laws. Saa hii tumebadilisha mfumo ya kusema. Sisi hatusemi atimesema wabunge wa mkoa wa Magharibi atimeungana tunatembelea pamoja. Sisi tumesema tunaunganisha watu wetu ndio 2027 ikifika na 2032 kura yetu tutapigia mgombea mmoja wa urais ndio apate kura hii yote ambayo tunatafuta hivi. Na tusikwe tunalia. Nimesikia wajumbe wengine wanalia wanasema ati atakuwa ni Kenya ni kabila moja. Kwani hii Kenya ni ya kabila mbili, mbona rais anatoka tu kwa kabila hii, mwingine mwenye anakuja anatoka ile kabila nyingine? Shida sio wale marais ambao wanatoka katika kabila hiyo, sababu hao marais ambao wanachaguliwa hakuna mtu ambaye wanakamata kwa nguvu wao wapigie kura. Shida ni sisi wenyewe viongozi. Mimi kama jima zoekeza baraza 2022 nasema tupigie kura Papa Roma Moses Wetangula, na pengine seneta wenu atasema wapigie sivi Raila Odinga. Hata na kura imegawanyika, ya hii imeenda hapa, ya pale nyingine imeenda pale nyingine, na hii nyingine imeenda pale nyingine. Kwa hivyo lazima tuunganishe hiyo yote tukae pamoja. Kama kuna seneta Kenya hii hako na akili, huyu seneta wenu huyu Godfrey Rososi. Huyu Godfrey Rososi alikuwa secretary general wa chama ya ANC. Akakuwa hapo kidogo akapima hesabu. Wakati walikuwa wanaajiri wale wa nomination wale, akapiga hesabu. Akanominate mother in law, akanominate bibi yake, na akanominate makalo pende watatu. Mungu na sasa ambaye ako na akili nyingi zaidi, Mungu awabariki sana.